Na mtazamaji, Rais William Ruto ameweza kumtishia na kumwekea onyo kali waziri wa barabara na uchukuzi Kipchumba Murkomen kuhusu visa vinavyoongezeka vya ajali barabarani nchini. Wakati wa uzinduzi wa mpango wa kitaifa wa usalama barabarani wa 2024 hadi 2028 mnamo Jumatano, Rais Ruto alibaini kuwa tishio hilo lazima lizuiliwe na visa vya ajali vilivyomo. Nikimnukuu, alisema anatarajia mwaka mmoja kuanzia sasa tutakuwa na mkutano mwingine na Kipchumba Murkomen, afadhali uje na matokeo ambayo hesabu zinashuka za ajali, la sivyo mtapatwa na matatizo makubwa sana, aliweza kumwonya Murkomen wakati wa hafla hiyo iliyofanyika katika mkutano wa kimataifa wa Kenyatta wa KICC. Rais Ruto aliongeza kuwa dhamira hiyo inafaa kufikiwa, kwani timu inaweza kulinganishwa na mamlaka nyingine na kuazima mifano iliyothibitishwa ili kufanikisha usalama barabarani. Pia ameapa kuhakikisha kuwa utawala wake utamaliza kabisa janga la maajali linalodumu kwa muda mrefu nchini. Je, mtazamaji, mtazamo ama maoni yako ni yapi kulingana na tishio la kwa Murkomen kutoka kwa Rais William Ruto sasa hivi? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media.